Mmesaini lini kwa mara mwisho? Ni wiki mbili sasa zimepita tokea baada kupata taarifa kwamba tunakuja. Nimesaini hizo madokezo mheshimiwa waziri. Kutoka 2021 mpaka leo mnamwekeza mnasaini madokezo mwaka 2023 mwezi wa 9. Engineer, njoo hapa na wewe. Engineer. Hili dokezo nalifahamu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo dokezo nalifahamu, ile ilikuwa ni dokezo la kukumbushia. La kukumbushia. Kwa hiyo mmeshaandika na kuandika, sasa mnakumbushia. Ndio. Unamkumbushia nani? Tulikuwa tunaandika kwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi. Ziweze kuendelea na taratibu za maendeleo. Na ile EMD mnasema umekumbushia. Vyote tulikuwa tumeambatanisha. Manunuzi, njoo hapa. Mtu wa manunuzi. Yule dada yuko wapi? Anasema mimi na kaimu tu. Mlishapata hilo dokezo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo dokezo bado haijanifikia. Alijafika. Nimeandika huko alijafika. Sema kweli, wewe sema kweli, usiogope mtu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya fedha za kuja za hizo za miradi yaandikwa makisio. Kwa hiyo PMU wenyewe tulifanya mchakato na kununua vifaa ambavyo vilikuwa vinahitajika kipindi hicho. Kwa hiyo dokezo lingine bado sijalipata. Maana yake kama hao walishanunua, itakiwa saizi vyote vimetumika na majengo yamekamilika kutoka 2021. Lakini yule ndio amesema tumeandika dokezo juzi, huyu amesema hatujaliona. Vivyo nuliwa ni vile vilipojenga. Na sasa kulimaliza jengo, hajaona dokezo. Unaondoka tena? Zahanati hapa tumeleta milioni 150 wananchi. Kwa ajili ya zahanati ya Mwangaza, Mgambo na Kajeje. Zahanati za Mgambo na Kajeje hazijakamilika, ziko kwenye ukamilishaji na fedha zilikuja mwaka 2022 mwezi wa 5. Zahanati. Hivyo mnajua ukubwa wa zahanati? Inahitaji matofali mangapi? Bati ngapi zahanati? Kutoka mwaka 2022. Hata kama ingekuwa Disemba, lakini ilikuwa mwezi wa 5. Leo mwezi wa 9 zahanati haijakamilika. Mko serious kweli nyinyi kwa hudumia wa Tanzania? Hivyo mnamsikia mheshimiwa rais nyie kweli anavyoagiza? Na mnajua wajibu wenu ni kutekeleza maagizo ya mheshimiwa rais, na hasa ya miradi na ukamilishaji wa miradi, na nataka miradi itumike. Watumishi wa umma wa Uvinza, mmesikia hili? Mkurugenzi, njoo. Hivyo nasikia haya anayozungumza mheshimiwa rais wakati wote kuhusu miradi ya wananchi? Nasikia mheshimiwa. Mbona utekelezi? Mbona usimamii? Idara manunuzi umesikia walivyohangaika hangaika hapa? Nimesikia. Engineer umemsikia anavyohangaika hangaika hapa? Wewe upo toka 2021, umepokea fedha za hospitali ya wilaya bilioni 1 milioni 300 mpaka leo majengo hayajakamilika, na nimekupeleka kwenye msingi pale umeona msingi na umekubali kwamba fedha ipo lakini hawajakamilisha, uko kwenye mchakato wa ujenzi kutoka 2021. Are you serious? Tumeleta hapa fedha kwa ajili ya kituo cha Rukoma Sunuka. Sio kama unakujua huko. Toka mwaka 2021 milioni 500, Sunuka milioni 400, mko kwenye hatua za ukamilishaji mwaka 2021. Tutafika kweli? Tutafika tukiwa tumechoka? Alafu idadi ya majengo yenyewe haitoshi huko Sunuka huko. Zahanati milioni 150 kwa ajili ya Mwangaza, Mgambo na Kajeje. Mwangaza, Mgambo na Kajeje ukamilishaji. Fedha kutoka mwaka 2022 zahanati. Kwenye elimu, shule msingi Mbeni tumeleta milioni 162.9 kujenga vyumba 6 madarasa na vyoo matundu matatu, mko kwenye ukamilishaji. Yaani hapa ni ukamilishaji, kila kitu ukamilishaji, kila kitu, yaani mnajenga nusu nusu ukamilishaji. Mkurugenzi, hizi fedha ziko ofisini kwako? Kwa upande wa vituo na shule, fedha ziko kule kwenye vituo. Nani anasimamia sasa?
Hata kama zikienda huko na anasimamia kutoka 2022. Umeenda kwa mara mwisho lini? Kuuliza kama kwa nini hawajakamilisha. Mheshimiwa Waziri, sekondari Nguruka ya Mpeta milioni 470. Haya, niambie Mpeta umeshaitembelea kwa mara mwisho lini? Mheshimiwa, shule ya sekondari Mpeta nilitembelea na wako kwenye ukamilishaji. Baadhi ya madarasa 8 yote yamekamilika na shule imeanza, imesajiliwa na imeanza kwa kidato cha kwanza. Lakini ambacho hakijakamilika ni nini? Maabara ziko kwenye hatua ya ukamilishaji, lakini jengo la utawala bado halijakamilika na majengo mengine. Jengo hili lingesha kamilika muda mrefu. Mmetumia milioni 935 kujenga maabara na vifaa vya maabara kwenye shule za sekondari. Aliwaambia nani mtoe hela kwenye jengo la mashauri kupeleka kwenye madarasa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ilitokea wakati wa ujenzi wa awamu ya kwanza wa jengo hili mwaka 2018. 17-18. Ndio mlichukua hela hapa mkapeleka huko. Ndio ilivyokuwa Mheshimiwa Waziri. Haya, okay, ilikuwa kipindi kilichopita wewe ulikuwa ujaji. Lakini si ndio mkurugenzi? Ulifuatilia? Nilifuatilia Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndio maana tumefanya jitihada za kukamilisha jengo hili kwa kutambua uhitaji, lakini tumekuwa tukitenga fedha kwenye bajeti ya halmashauri ili tuweze kupata fedha, na sasa tumepata fedha za awamu ya mwisho kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo. Hizi fedha ambazo tumezileta hapa mwezi wa 12 jengo hili milioni 170, na tukaleta mwaka huu mwezi wa 8 milioni 750, zipo? Fedha ambazo zipo ni milioni 750 ambazo tumezipokea kwenye mwaka huu wa fedha. Na hizi za mwaka 2022 milioni 170 ni milioni 750. Hii ni awamu ya pili ya milioni 750. Tulianza na bilioni 1 kutoka kwenye hatua ambayo jengo lilikuwa limesimama. Ndiyo. Tukapokea, tukaleta bilioni 1.9, tukaleta milioni 170, tukaleta milioni 750. Na jengo hili la bilioni 400 na ngapi tumeshatumia milioni 300. Zilizobaki zipo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha zipo na zitakamilisha ujenzi huu. Changamoto ilikuwa ni wakati tatizo kwenye halmashauri yenu, kila kitu kiko kwenye ukamilishaji. Kutoka mwaka 2021, tatizo ni nini? Fedha unaitunza pale ya nini? Mweka hazina upo? Mweka hazina, kwa nini nyinyi mtumii fedha? Mnaacha wananchi hapa tu huduma miradi haikamiliki, nyinyi mnaweka fedha hapa kwa nini? Kwa nini fedha hizi hamtaki kuzitumia? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya fedha zilizotoka serikali kuu zimeisha. Lakini kwa hiyo fedha hazipo. Zimeisha, lakini kwa maana ya mapato ya ndani tumetaka milioni 50. Tumetenga Ngoja. Subiri. Mkurugenzi wako amesema fedha? Kwa maana wewe unasema kwa maana ya 750 ipo ili tuliyopokea. Sio hizi tu, mpaka za hospitali ya wilaya. Za hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Waziri, sikiliza bwana, nyie msinisumbue. Mimi nataka kuleta machinery huko ichungulie huko ndani kama fedha hii ipo. Kamanda atakukuru mkoa, ingia hapa. Wakati anaingia hapa, wewe mkazina na mkurugenzi wako, hebu kaeni pembeni kwanza. Msije mkaingilia uteguzi. Sawa. Alafu tutapata majibu. Haiwezekani halmashauri hii kila mradi ukamilishaji vitu haviendi. Alafu mnasema fedha ipo. Mtu wa manunuzi anasema tumenunua. Si mtu wa nani anasema tumeandika juzi dokezo. Wewe unasema hazipo. Mkurugenzi anasema zipo. Sasa ili tujue kama zipo, mimi naleta chombo cha serikali kuja kuchungulia kama ziko. Ili mradi leo msiye mkaingia ofisini mkaanza kuchezea makaratasi, mkae pembeni. Mpaka hao wamalize ndio tutawaruhusu kurudi au kuendelea kukaa nje. Kwa hiyo wewe mkazina na mkurugenzi wako msiingie pale ofisini mpaka kamanda tukuru amalize kazi yake. Mtakuwa mnaitwa kwa kujibu maswali ya hoja ambazo kamanda tukuru ataweza kuziuliza. Kamanda tukuru mkoa, kamilisha hiyo kazi kwa haraka sana. Hatutaki watumishi ambao tunawatuhumu wakae pembeni kwa muda mrefu.
Lakini halmashauri hii ina miradi mingi, takupa orodha ya miradi yote ambayo inasema ukamilishaji, ukamilishaji, ukamilishaji. Fedha ipo, miradi haiendi. Majengo mengine yako kwenye msingi. Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu. Rais wetu mnamsikia kila siku. Anasema tunapeleka fedha nyingi na wilaya nyingine zinasema tumepeleka mabilioni mengi. Na mimi nimepita kwenye halmashauri za wenzenu. EMD imekamilika. Nyie hamjakamilisha. Mmelazimika kupeleka vitu ndani vumbini. Huo ni uharibifu wa fedha milioni 570 ambazo tumezileta hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa tumeleta fedha